Buda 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 skumingi wa skumingi ah nitapie bana ah mazee skumingi bana ah imekuwa kitu eh hujai kwata mrefu nitapie tu ah niko poa eh ma chain nayo naona uko na chain chain kitu azimu kitu 6k hii chain ulishika 6k eh bro tuko na ma chain nasikia nilizidia kuja niko na ma chain buda chain kai unashika so nashika hata juani chain kai unaniambia chain manyororo tuko nazo nasikia na kufunga hadi maumbo mangombe tuko na macheni. Unasikia kuna cheni niambia hapa. Manyororo mpaka zilifunga Samson. Unasikia ilifunga Samson kwa Biblia mzee. Hiyo ndio tuko nayo tunavaa hiyo. Na cheni niambia hapa buda. Wasikizu ma bread na ishi single. Kitu single, kitu ana. Nalipa much? One bed 55. Yeah. 55, one bed. Bro, tafuta nyumba unasikia? Bro, sio kuja tuishi na hapa kwa ICC. Mimi naishi 16th floor kwa ICC mzee. 4 bedroom mzee. Stima ni free, maji ni free, nalipiwa na serikali. Mimi ni VIP, unasikia? Hakuna share unaendelea hapa kile. Share tu bana. Mimi nikaa kwa nyumba yangu naona Kenya mzima, unasikia? Naangalia na kuona ndani mpaka kwa nyumba yako kwa bibi. Wewe ya more ni aje? Yaani aje mzee? Uni mori yako? Ani mimi. Eh. Ubeshta yako? Au ina bro. Eh, bro, unaita nani? Mimi, Ezi. Ezi? Jumana ta wezi, ya tiezi. Ya, chumbe. Eh, huja maa tubeshte, na hudu mabeshte, buda kina unye, Raila, sijuina, andu mabwezo wangu. Ukingia kwa chat zangu za WhatsApp, unana hapo unye, Raila. Wende unakwanga uko chini kasa. Niko kupiga blue text, usikiani. Mimi niko na mabeshte, buda. Umechoka mande, leo niko na class 3. Class 3? Yeah. Umechoka? Umechoka? Unajua kuchoka ya buda. Si tumechoka, unasikia tumechoka, unasikia. Mimi kwa daro nane jana, daro nane ni mwanza kitu saa mbili usiku. Kuna shinabio kuchoka, kuchoka hapa, ini kuchoka. Buda, tafuta kuchoka, hakuna kuchoka na nyanjia. Sisi tumechoka, karibu tukufe. Tulichoka paka tuka rest in peace, msia, unasikia? Tumechoka paka tuna rest in peace. Mimi nani? Mwesi mwore, simi. Ah, mwesi. Uni manzi yama? Uni manzi yama, mjani pata. Hei, tafuta mwanzi, buda. Tafuta mwanzi, msia, sinosikia ya Vera ni ex wangu. Vera ni ex wangu buda anjaribu kunitext kwa kinani. Hadi ananiweka status. Mi si view mse, mi nile mute kwa huko chini kwa status. Vera ni nini mse? Sahi tunacheza ligi ya kinani, Niki. Niki mmoja, Minaji. Minaji ndio hapo kwa mpangilio sahi. Unanifungia mlango, hakuna kufunga mlango, hamjui kufunga mlango. Sisi tumefunga mlango yote, unasikia? Paka milango ya kwa shetani tumefunga. Kuna kufunga milango unaniambia hapo.